Jambo la pili, mimi unajua sipigangi siasa paka saa siasa ifike. Wale wanajua mimi. Hii vitu ndogo ndogo watu wanaongea juu yake. Sasa mtu anafanya tamu ya tatu akiongea juu ya watu ambaye hata wako Kenya, sijui wako South Africa, sijui South Korea. Sasa sio mimi naribu wakati yangu. Watu wanatembezwa kwa picha, kwa simu picha. Ne, manga hata. Kwa simu. Ujui amekufa, ujui yeye iko hai, sijui ataletwa na sunduku, sijui ataletwa na nini, wewe ujui, wewe unaonyeshwa kwa simu tu, hata Alaro alionyesha watu kwa simu paka amechoka. Sasa amerudi hapa nyumbani hapo. Alaro ziko hapa, wapi Alaro? Alaro yuko hapa, Alaro alichoka. Huwezi kusungusha maiti ndani ya watu, angalia kwa simu, hii ndio ile mtu anakuja. Kwani yeye ni Yesu ambaye tunangoja afike? Ya pili, Mheshimiwa Governor, mimi nimeshukuru sana vile unafanya kazi katika kaunti yetu. Mheshimiwa Governor, mimi nataka nikuambie, hii tangu devolution ikuje katika nchi yetu, tulipoteza miaka 10. Tumepoteza 10 good years bila chochote. Kuna mtu mwingine alikuwa na upara kubwa, hakuna kitu. Upara tu peke yake, sijui kwa nini nywele ya mei kwa kichwa yake. Kama unamsikia maneno? Ile faida tumepata miaka 10 kwa hii county ni faida moja peke yake. Tumepata kifo ya Sharon peke yake. Hiyo ndio tulipata peke yake. Wewe mwanaume mzima. Mwanaume uko na makende. Unaenda unalala na mtu, unapatia mimba, tumbo inajaa, badala ya kuchukua mtoto Mungu amekubariki naye, unaenda unapeleka Kodera Forest. Wewe mtu ina gani hiyo? Hiyo ni binadamu ina gani hiyo? Juzi jana. Hello? Jana tulikuwa tunaongea ndani ya bunge, wale walikuwa wanasikiza TV. Tumeongea mambo ya gender based violence, mbadi alikuwa. Tumeongea juu ya inaitwa femicide. Kuua wamama na wasichana. Mimi nikakumbuka tu Migori County. Nikasimama ndani ya bunge nikasema, "Eh, hey, ya Sharon, ya wa Sharon. Sharon. Sharon." Sasa mtu ambaye ameharibu wakati yetu miaka 10 bado anatembea korogwe na hapa, "Oh, Junet ni mtu mjinga. Oh, Junet amekaribishwa. Sijui Junet ametoka Garissa." Mimi sio mtu ya Kanyamkago, mimi ni mtu hapa Suna East. Hello? Wewe unakuwa governor miaka 10? Na ulikuwa unapinga Raila miaka 10, huku kwa anataka Raila kuwe president, baada ya Ruto kukua president, ile kazi unapewa ni kukata receipt ya UDA hapa town. Kukata receipt ya shilingi 10 ndio unakata. Omera manonga, ngama nono haina kabisa. Sasa, hatutaki mchezo. Kuanzia leo mimi nilikuwa nimenyamaza mwaka moja. Kuanzia leo hii kwa matanga ya dansi, Obado utakuja kujua kwa nini kichwa yako haina nywele. Utakuja kujua. Hello? Sasa devolution. Devolution vile ilikuja na katiba mpya. Devolution imeanza 2022 hapa Migori. Baada ya Uchile kukua governor. Iko kitu huyu anaitwa nani? Obado. Amefanya hapa Suna East. Iko hospitali amejenga. Iko barabara amejenga. Iko maji amelete. Kwanza sisi Suna East ndio tuko na hasara tulipatia bibi. Hiyo ndio ile hasara tumepata. Stadium angalia vile inakaa, inakaa kama kichwa yake. Hakuna nyasi, hakuna kitu, hakuna mpira pale kuchezea. Na mimi sitaki mchezo na yeye. Mimi nimechaguliwa na wananchi. Si nyinyi mmenipigia kura? Nani amenipigia kura? Nani amenipigia kura? Mimi sijapigiwa kura na watu kama yeye. Na mimi sitaki kura yake. Na asipoheshimu sisi, yeye anafikiri anaweza tisha sisi na serikali ya Ruto. Mimi sio mtu akitishwa bana. Mimi siwezi tishwa na serikali ya Ruto. Serikali ya Ruto ni nini kwangu? Mimi ni mtu wa Raila, Amolo. Siwezi kutishwa na mtu anatoka Sugoi na serikali yake. Na ujinga kama hiyo awache. Katiba inasema kuna serikali ngapi?
serikali ya juu na serikali ya chini. Iko national government na county. Nataka kuambia serikali ya Ruto na serikali ya juu ya kwamba serikali ya Migori ni serikali ya OD. Serikali ya Homabay ni OD. Serikali ya Kisumu ni OD. Serikali ya Kisii ni serikali ni OD. Apana letea sisi ujinga ya kutuma ati county commissioner, sijui DC, sijui chief. Hao watu sisi ya tutambui. Sisi tunatambua wale wametupigia kura. Mumesikia? Kuna watu wanatuma ati county commissioner huko Nairobi, ati ana sumbua Junet kwa constituency, sijifanya hii. Pana ujinga kama hiyo sisi tulipita 20 years ago, sio sahi. Na kama munataka fujo, kama munataka ujinga, sisi iko tayari. Na tunajua kufanya. Sisi tunatawala, tunatawaliwa hapa Migori na serikali ya OD. Mimi sitaki ujinga. Sitaki ujinga bana. Huyu county commissioner hakuna mtu amechagua yeye. Iko mtu amechagua county commissioner hapa? Wale wamechagua county commissioner nione kwa mkono. Sisi tumechagua governor, tumechagua senator na tumechagua woman reps. Ni namna hiyo. Mtu ambaye kwao ni huko Nyeri sijui Muranga anakuja hapa tikaunji komista anatembea na kofia nyingine kama bakuli ya uji. Ujinga kama hiyo usiletee mimi bana. Ujinga kama hiyo peleka huko Muranga pale umetolewa. Gasia wewe. Na kama unafikiri mimi ni mtu kuchezewa kwangu ni hapa hapa karibu na kwake. Mimi ni jirani yake. Kuja usike mimi. Ngombe ya grade wewe. Nimemaliza hiyo. Na siwezi rudia mara nyingine na tuheshimiane. Sisi hatuna haja na serikali. Sisi tuko na serikali yetu hapa chini. Ya pili. Jana watu wamesikia ya kwamba baba yetu Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba ameonyesha interest ya kukua chairman ya African Union. Hiyo ni kwa Kiingereza inaitwa expression of interest. Na hakuna mtu anatoshana na yeye hapa Afrika. Hiyo inajulikana zina mna hiyo. Hakuna mtu amesaidia wa Afrika kushinda Raila. Si alikuwa high representative ya infrastructure katika AU miaka 5. Akatoa barabara kutoka Kenya paka DRC amechora. Pesa inangojewa tu ya kutengeneza. Lakini mimi nataka kusema hiyo isilete wasiwasi yote. Yeye sasa amesafiri ameenda Ulaya. Na chama ni apati iko hapa. Akirudi chama itakaa. Kuna mkutano ya chama imeitishwa akirudi. Na mkutano ya chama itatoa mwelekeo. Vile tutaenda. ODM ni chama kubwa. Na Raila aende AU, aende EU, aende ECOWAS, aende Somalia. Aende Ethiopia, yeye ndo bado atabaki kiongozi yetu hapa Kenya. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa wale wako na wasiwasi, sijui nini, sijui hiyo wachana naye. Yule mzee ni mchoraji. Amechora kila kitu. Amechora vile atakuwa AU, vile atakuwa ODM na vile Kenya itaendelea. Amechora yote. Waje tusikie mchoro yake vile amechora. Si namna hiyo? So chama itatoa mwelekeo. Na tutajua vile mwenendo itaenda.